Explosion live, yani ndio tumeingia tayari mjengoni kama unavyoona kwenye TV yako. Ndio tayari tumeshaingia hapo ili tuweze kufanya mambo ambayo tunafanyaga kila Jumamosi hapa mida hiyo na ya saa 10. Na kama kawaida unajua ni nini tunazungumziaga hapa, ni masuala ya muziki, ni masuala ya wasanii ambao wanaibukia na wale wakubwa pia, na pia masuala pia ya kielimu zaidi. Maana inaitwa Elimu TV Explosion Live Show. Naitwa Chatu Anthony Mackenzie, pia niko na guest, pia ni msanii na atakuwa anawakilisha mambo yake ya sanaa. Usikie sauti yake kama anaweza, na kama hawezi pia kuna namba zetu pale pale chini ya screen yako, unaweza ukapiga simu afu atambia kama unahisi kwamba ana kipaji kweli, ama labda akaanza akatafute misheni nyingine zaweza kufanya tu asogeze maisha. Kama unavyojua, labda tu nipige tu intro, ajitambulisha mwenyewe anaitwa nani, anafanya kitu gani kwenye industry ya muziki, na malengo yake ni kama yapi. Mambo vipi? Poa sana. Papaza sauti kidogo tu. Karibu kwenye Explosion Live. Asante. Kwa majina labda ujitambulishe mbele ya mashabiki. Kwa majina naitwa Agi Kelsey. Nani? Agi Kelsey. Agi Kelsey. Hilo jina linatoka kama la kuna club fulani hivi ya football naipenda sana inaitwa Chelsea. Labda wewe ni shabiki wa boli? Hapana. Ina jina lako la Kelsey ni ya kisanaa ama sababu la mwanzo umesema ni Agi? Hilo ni jina labda pengine ya kitambulisho. Na hiyo jingine? A Kelsey ni jina langu ya artist. Artist. Yeah. Ina nini ilishawishi ukaja na jina la Kelsey? Tangu ni kwe high school, nimekuwa nikitaka kutoa music. So you see, I was looking for a name ile inaweza fanya wasi at least wakate kujua music zako, ngoma zako. Yeah, so nilikuwa na Kelsey, jina mzuri inaweza tumia. Kwa hiyo sio jina ulipewa na mtu, pengine baba, pengine shabiki, pengine majirani? Nilifikiria tu. Nilifikiria mwenyewe. Ubunifu wako. Yeah. Kwamba sanaa wanasema kwamba inahitaji ubunifu mkubwa sana. Kwa hiyo ulienda ukakaa chini ukasema hapa ni Kelsey, hapa ni hii, lakini mbona ukakwamilia na jina Agi? Mbona ukulitumia ile Kelsey peke yake? Agi ni jina langu ya confirmation name. Una confirm nini? Unajua nikiwa tangu nilikuwa mdogo nimekuwa nikiitwa Agi. Naam. But jina langu, the real name is not Agi. I'm Jacqueline. Ala. Yeah, lakini na mwingiliano wa Agi na Jacqueline inaendaje? So naona tangu nilikuwa mdogo nimekuwa nikiitwa Agi. So you see. Na mama na baba nani? Na wazazi wangu wote. My brother zangu ya. Wamekuwa kiniita Agi. Sasa nikazoea Agi, nikasema Agi nitaitumia kwa artist ndio iendelee ku grow. Kweli. Kwa hiyo sio ile jina jingine mtaani wanasema GKE. Labda na maeneo yako pengine sasa Agi ni msanii kutoka sehemu gani? Mimi ni msanii kutoka Kakamega County. Yeah, but for now I'm staying in Nairobi because I'm still studying. Unasoma? Yeah. Kwa maana kwamba unasomea muziki? Hapana. Nasomea career different na music. Hivi kwa nini wasanii wengi labda hapo tu wanafanya muziki ndio wanaupenda, wanasema kwamba wana vipaji, ila kwenye masomo yao ama tuseme kwenye elimu yao taaluma ambao wanazifanya ni tofauti na muziki? Unakuta mtu ameshasomea udaktari, huyu hapa ni profesa, huyu sio akasomea sio vitu tofauti, alafu unamkuta kabisa ni msanii ambaye anaweza sana. Ni nini kwa nina pia kuna shule watu wanafunzwa muziki? Unajua inakuanga hivi, before upate hizo, before grow up ujue unataka kufanya music, huwezi tu amka na useme nataka kuanza music. So si lazima ukimaliza kidato cha 4 lazima ujue nafaa kuendeleza na masomo yangu ndio nifike mahali at least nifanye kitu fulani. So kazi ile career unachukulia yenye unasomea, unaweza utafika mahali utenda wako utapata pesa na itakusaidia kuran music zako. Kweli? Yeah. Agi mwenyewe anasema anaitwa Agi Kelsey mwenyewe, kwa ndani ya mjengo ndani Explosion Live Elimu TV. Tuko naye leo hapo bwana, umesikia kwamba anashajieleza ametoka wapi, anafanya muziki aina gani, japo hajasema atatuambia ametoka wapi, ameshataja, lakini mambo mengi pia anafuatilia. Kama wewe sasa hivi unafuatilia kipindi na uko pale nyumbani, jisikie uko huru, jisikie uko mahali pazuri, maana unaweza ukainteract na sisi hapo ukauliza Agi maswali kuhusiana na muziki wake, content yake nzima, na labda kama wewe ni msanii
platform nzuri hapa, unaweza pia ukapiga simu kaongea na sisi na pia tukawa tunakufanyia mambo kama tunamfanyia agi hapa au vipi? Naitwa Chatu wenyewe bwana kwenye Explosion Live. Pia na big up DJ Slide na big up DJ Litmus mwenye hale ndo ambao wanafanikisha na pia maproducer wote ambao tayari wako kwenye nyumba, big up sana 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 yani. Hagi? Yes. Kuhusiana na mada ya leo mingi pengine ni gusie tu mada kuhusiana na muziki. Wewe kwanza unafanya muziki wa secular wa ama wa gospel? Nafanya gospel. Gospel. Kwa nini unafanya muziki wa gospel? Juu nilikaa nikaona yeye Mungu ameniona amenitoa ni mbali sana. So nikafikiria nikasema if I do gospel music grow up na you see I have to establish the kingdom of God so that I can continue growing in my music. Yeah. Kwamba lazima yani wao jikita. Hivi kweli kabla hivi kwenye familia yenu pashatokea msanii mwingine labda kabla yako? Kwenye familia yenu, kwenye ukoo wenu haswa? Kama wewe ni msanii wa kwanza kwenye nyumba na nini? Mimi ni msanii wa kwanza. Kabisa, eh? Yeah. Na umesema kwamba unafanya gospel. Inatokana na ushawishi wa baba kwamba ni pastor ama ni mtu wa kidini sana ama ni mwamuzi yako mwenyewe? Wazazi wangu wote ni wale watu wa kidini. Wanapenda kanisa, watu wanapenda kuomba, wanapenda kuimba, so yeah. Wanapenda kuomba, wanapenda kuimba. Wanakusaidia kuimba ama pengine wewe unafanya tu muziki tu kivyako vyako? Kuna kaa chini nao wanasema kwamba leo baba anakusaidia kupata lyric flani hivi, mama hapa amesaidia kwenye production, pengine pesa ya kwenda studioni, ama wewe mwenyewe unajifanyia mambo kivyako vyako? Unajua nikianza kuimba hawakujua hata nimeanza kuimba. Ulikuwa unaimba kwa majirani, shuleni peke yake, nyumbani ulikuwa uimbi? Nilisoma nikuja college Nairobi. Sasa nikitoka nyumbani nikakuja Nairobi, sasa they were shocked cause hawakutarajia naweza imba, naweza fika hapo. Kwa hiyo wazazi pengine wao wana tuseme kwamba walikuwa na malengo tofauti na wewe. Kwamba wewe utasoma uwe daktari, utasoma uwe mwalimu. Lakini surprise nilingokao wakafanya muziki. Wao wanakusupport mpaka hapo umefika kwenye muziki wako? Yeah, venye wali realize that naweza imba, sasa wananisupport sana. Aitwa Agi KLC mwenyewe ndani ya nyumba anasema kwamba muziki upo kwenye damu yake kutokana kwamba si kwa pamoja kwamba wazazi wake wanampa support, mwenyewe anajituma ili aweze kufikia malengo. Ni msanii wa gospel. Atakuwa pia anaeleza maya mengi kuhusiana na gospel ambayo anaifanya. Nilikuwa nataka tugusie mada kuhusiana na kwa nini wasanii wengi tu siku hizi unakuta msanii alikuwa kwenye upande wa secular akapiga miaka yake kadhaa pale kwenye industry ya secular, ikafika hatua akaona labda ada si industry inakuwa ni ngumu, mwingine anahamia upande wa secular, amini wa gospel. Hivi ni kitu gani ambacho kinafanya wasanii washawishike kwamba waone gospel industry ina nzuri zaidi kiasi ya kwamba mtu anaweza kahama secular akaja gospel? Unajua as in si kila mtu, lakini kuna wale uamini ya kwamba kunao kadhaa ambao wamefanya hivyo. But kadhaa, si kila mtu. So kila mtu. So kuna wale wana believe ati ukimba gospel ina earn a lot. Na si tu ku earn, lakini unajua kuna wale wanaimba na ile maono ya ku earn. Kuna wale wanaimba ku establish the kingdom of God na kuna wale wanaimba kulingana na venye wame mali wamechoka na mali Mungu amewatoa. Kweli, eh? Kenya hapa mwenyewe ni shabiki wetu anasema kwamba yuko south kutoka K South. Anasema kwamba Elim TV mambo baya. Naomba mtuletee kanyaga. Kanyaga, eh? Kanyaga lami. Da, hatari sana huyo. Ameweza kutoa maoni yake hapo, ni shabiki yuko K South. Mwingine hapa pengine nipitie tu maoni yao. Anajita Sky Jeezy mwenyewe. Anasema kwamba yuko locked, hajasema yuko wapi. Mwingine hapa DJ Slide anasema pia na watch akiwa pia mtaani pale. Team Explosion Live na wasoma wengi sana bwana, wanapita pita hapa kina manager mtu mzima bwana, manager Papa Dennis, mama msanii Asumta, Jimmy Akiba, Velma V, Tink Jen, Chris Malinji, Sara, Slide pia namsoma tena na Linda Dokas.
na wengine wengi ambao sasa hivi ambao wanazidi kuwatch Elim TV Explosion Live ambao sasa hivi tunairun hapa ndani ya nyumba. Kama sasa hivi una watch pia ungependa pia upate big up, chukua namba ambayo iko kwenye screen yako pale chini, tupigie simu live hapa ndani, ongea na msanii yuko hapa, pata kumshauri kuhusiana na mziki wake. Pengine atakuwa tu akitoa tu vocals zake mwenyewe, kwa sababu wewe watu wanatuamini kwamba wasanii wanaimba tu kwenye industry, anaimba kwenye studio kule, lakini sio kila msanii ana uwezo wa kupiga acapella ama vocals zake mwenyewe. Kwa hiyo atakuwa anatupa zake tu, si ndio? Uko tayari? Yeah. Atakuwa anatupa mambo bam bam kuhusiana na mziki wako. Kalsi, jina lako hilo. Kuhusiana na mziki wako, ni nani ambaye anakuinspire kwenye industry mpaka sasa hivi unafanya gospel music, ambao unaweza kusema kwamba msanii fulani fulani amenifanya nimefika hapo, ama pengine na malengo fulani kufanya kazi na yeye? Gloria Muliro, nilikuwa nasikiza songs zake sana sana. Nikaona ni kama anaweza, zilikuwa zinaninspire. Because you see, most of the songs yeye utoa ni zile songs ziko na message. So unaona, at least ukisikiza zinakufanya unajua ni nini unaenda kutoa, ni nini unaelekea wapi. Da, Gloria Muliro mwenyewe anaweza kutajwa kwamba ni msanii ambaye anakuinspire sana. Mbali na huyo, kuna Florence Adenyi. Pia yeye songs zake ni zile ziko na message sana. Alafu kuna Damaris Mbuhila. Pia yeye songs zake ni alifanya at least nikaanza kutoa music. Sijui alikuwa ananikaida na niambia kama nataka kuwa gospel artist because I'm already in the industry. This is what you can do, 1, 2, 3, so that akupa ushauri. Kuhusiana na muziki umeufanya tayari, kuna ngoma kama ngapi? Niko na ngoma endelea. Niko na ngoma tatu zenye ziko nje zenye watu wanasikiza saa hizi. Lakini kuna zingine bado ziko studio zinakuja. Ngoma tatu, kati ya ngoma zako tatu, zote zina video ama ni audio peke yake? Nimetoa song ya kwanza, nimetoa video. Hizi mbili bado sijatoa. Hiyo ya kwanza kwa jina laba inakwenda kwa jina gani, na uliproduce wapi, studio ni wapi? Ni inaitwa Sema na Mimi, nilitoa studio One Beat Music Production. One Beat? Yeah. Ipo sehemu gani? Nairobi, Said Zaruai. Okay. Sema na? Na Mimi. Sema na Mimi. Nani aseme na wewe? Bwana. Okay. Niko nafikiri ni shabiki ama mimi. Sema na Mimi inahusu nini aswa? Sema na Mimi inahusu nilitoa hiyo song venye nilikuwa naona zile shida nilikuwa napitia. Nikaona ni song tu ilikuja, nilikuwa nimeketi tu ikakuja yenyewe. Because you see, I was not expecting it, but I said one day I'm going to release this song out so that people can hear me. So watu wakusikilize. Watu wanisikilize waje nini nilikuwa napitia, but for sure hapo nilikuwa maisha nilikuwa naonekana iko tight sana. Ni kama imefika mwisho. So ikakuja yenyewe niko na Sema na Mimi. Hatari sana. Labda kwa wasanii ambao wanapenda sana mziki wao kama wewe, wanapenda sana kutoa vocals zao, umeelewa kwa ajili ya mashabiki bali na kusikiliza playback na nini Labda tupe tu mistari miwili mitatu kuhusiana na mziki wako tu. Huo wanasema Sema na Mimi. Sema na Mimi. Nafasi hii hapa. Nahitaji baraka zako. Nahitaji neema yako. Nahitaji msaada wako. Oh Bwana, sema na mimi. Sema na mimi Bwana. Sema na mimi Yesu. Sema na mimi Bwana. Bila wewe mimi siwezi. Hatari. Sema na mimi, sema na mimi. Hatari, vocals zako zinapendeza sana. Yaani umetulia vizuri sana. Sauti unaitoa vizuri, umeelewa? Kwa hiyo wasanii wengi ambao wanapenda mziki kama vile nimesema, wanapenda mziki yao, kitu cha kwanza wanapoingia kwenye labda pengine umepewa nafasi utambulisha mziki wako, hicho ndio kitu cha kwanza wanafaa ufanye kwa ajili ya shabiki ajue kama huyu ni huyu. Kwa sababu kuna watu pia wanaweza wakalagai, akaja studioni, akaja wapi kwenye show, akasema mimi ni fulani fulani, kumbe si, umeelewa? Lakini sauti akiimba zinatofautiana, umeelewa? Okay, labda tu nipite na comments mbili tatu. Kwenye Elim TV Explosion hapa wanasema she's mature in the industry and we shall support her in always. Hatari sana DJ Litmus, hatari, umeweza kutoa maoni yako. Pata shabiki, simu wa shabiki hapa. Halo, mambo vipi?
Explosion Live, mambo vipi? Mambo tamu. Paza sauti bwana ili tuweze kusikilizana. Unapiga simu kutoka wapi, unaitwa nani? Naitwa nani? Slide, mambo vipi? Toa maoni kuhusiana na muziki wa ameweza kuzama, amesema kwa DJ Slide anawakilisha. Wengine hapa nasema niko Madhare ndani na natizama show. Wengine nasema niko Lavington locked kabisa. Dagoretti Corner tunawakilisha Explosion. Iko hatari sana. Anasema msanii ana sauti vocal zake ni nzuri sana, anaweza. Hata mwingine hapa tasija na comment nini, hatari sana lakini. Comment kibao sana hapa, naona wanapitia pitia. Wengine wanasema shares kwake, anaweza sana Kelsey. Laba hizo ni comments za wasanii wameweza kusikiza kazi yako hiyo moja, sema na mimi. Umeweza, wanaweza wengi tuseme tu asilimia kubwa wanaweza, wanakupongeza, wanasema unaweza. Nini hasa unalenga after sema na mimi? Projects zako ambazo zinakuja ni zipi? After sema na mimi nilitoa Merciful God. Yeah, kulingana na venye unaona venye nilikuwa napitia zile shida mingi. So ni Mungu akafika mahali akani kumbuka. So nikasema indeed God is merciful to me and is merciful to everyone. So after hiyo you are merciful God, nikatoa ya tatu you all I have, Jesus you all I have. Hiyo pia inahusu kwamba shida zako, kwa sababu unahisi kwamba una mlolongo fulani tu wa nyimbo zako za kuna unalialia sana tuseme. Kwa sababu kama umesema sema na mimi ulikuwa bado unasikitika, Merciful God bado unasikitika, hiyo hata tu pia hivyo hivyo si bado unasikitika. Hiyo ni ya kuambia Mungu for sure amenitendea mema, lakini asije akafika mahali akanisahau. Mungu asahau mtu. Mtu asahau Mungu, aweze sahau mja wake. Pengine mja amsahau Mungu. Kwa hiyo inaitwa ngoma ya tatu inaitwa You All I Have. You All I Have, is a gospel. Yeah. Pia pa studio ile ile. Yeah, yeah. Hapana, hiyo nilitoa kwa studio ingine, kwa set za Kasarani. Yeah, ni beat ya Njugush. Beat ya? Njuguna. Hatari sana beat ya Njugush. Safi Clarks, na msoma vizuri, anasema watching from Dandora, Explosion iko juu. Yeah, is Elim TV, hatari sana bwana. Hivyo ameweza kuwakilisha mwingine hapo. Mambo Elim TV, naomba huyo mshamsoma tayari. Siza Kingdom, ambia msanii aseme na nami. Wengine pia hapo bwana, na wachokozi hatari, lakini tunashukuru sana. Safi, nishakuelewa mzee. Labda kuhusiana na mziki wako sasa hivi unafanya kama as a single, unafanya tu single, I don't know, unafanya collabs ama ni singles tu peke yako na release? Single kwanza na release, collab baadaye. Collabs zinakuja mwaka jana, mwaka gani? Kesho. Kesho. Ama ni vision 2030? Hapana, 2030 kesho. Kesho, Pengine kwenye collabs zako hapo, kitu gani kinakufanya kabisa uingie kwenye collabs? Okay, naona ni kama like ukipata yule musician mwenye amegrow ina talent, yule mwenye anaweza kudirect, ukimwambia nataka kutoa collab na wewe, ajue for sure nikitoa collab na huyu juu songs zake nikisikiza ziko na message, for sure tunaenda somewhere. So ni yule wa kuonyesha the way forward. Okay. Yeah. Kwa hiyo kwa upande wa kuangalia sasa, unaangalia kile ambacho amemwekesha kifanya mwanzoni na kile anategemea kufanya. Yeah. Kwa hiyo hapa Kenya pengine bali na wale ambao unasema kwamba walikuinspire, ni nani hasa unataka kufanya collab naye? Nataka fanya collab na Damari Simbuhila. Yeah, songs zake zi uni inspire sana. Yeah. Na wengine bado. Wengine bado, eh? Sawa, wengine atakuwa akiwataja pengine kuendaya kwa kadri ya muda unavyozidi kusonga. Kwa wale ambao ni wenzetu bwana Waislamu sasa hivi kwenye mfungo wa Ramadhani bwana, tunatakia heri njema bwana, saumu makubwa. Labda pengine tupige break kidogo, alafu tunarudi. Tunapiga na break na hiyo ngoma yako. Kuhusiana na muziki wako, alafu kila ambacho utakifanya sasa hivi mbali na shabiki kwamba anapiga simu, wewe mwenyewe unaweza uka pengine uko social media, si ndio? Facebook, Twitter, si ndio? Wanakupataje pengine? Facebook wanaweza nipata kama Agi Kelsey. YouTube ni Agi Kelsey. Google account zote Agi Kelsey. Instagram Agi Kelsey, so Agi Kelsey is everywhere.
Everywhere. Yeah. Hatari sana bwana. Na uja sema kwenye WhatsApp. Kama huko upo. Niko huko. Yeah, kwa namba hapo zipo kwenye screen ya. Hatari sana. Yeah. Labda sasa muziki wako unasema una ngoma tatu. Video ni moja. Audios ni mbili. Tatu. Amine ya tatu. Yeah. Ushafanya labda ukapanda stage ukapiga shows pengine hapa Kenya? Pana, but huko ndo naelekea. Huko ndo naelekea? Lini? Soon. Huko ndo naelekea? Huko ndo naelekea. Mwono siku ujafika huko? Mwono ujafika? Bado natafuta. So, najua vitu kama hizo nataka kwa at least ukwena pesa za kurani, yeah, so wezi tuanza road show hivyo. Yeah. Okay. Yeah. Labda sawa, pengine asa neno la mwisho kuhusiana na muziki wako kwa shabiki. Nafasi hapa, kile ambacho ungependa kumwambia shabiki kuhusiana muziki wako, support ni wakitaka kupata kama music zangu wa kunisupport wanaweza nitafuta YouTube kama Agi Kelsey wa like na wa subscribe kwa channel yangu ya YouTube. Yeah. Safi sana huyo anaitwa Agi Kelsey mwenyewe. So Chelsea. Ingia kwenye social media mtafute vizuri tu jina lake liko pale limeandikwa vizuri kwenye screen yako. Angalia vizuri details alafu mtafute kwenye social media zake. Interact na yeye, msupport pia ni msanii wa gospel. Na kama pengine ungependa collab na yeye yuko hapa. Wewe mpigie simu fresh mtakuwa mnapiga mchongo fresh. Kumbuka na Explosion Live Show ndani ya Lim TV niite Chatu nitakuwa narudi in a while.